wako wanavaka maandamano hapa wanajomea sisi barabara hatu wanaharibu mali ya watu ana wanaharibu biashara ya watu wanaenda wanamwaga eh, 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 biashara ya mamamoga wanaenda wanavuruga wananchi wanavuruga amani munataka hiyo maneendeo iendelee mimi nilikuwa hapa kusia juzi hii kiwanja ilikuwa na peni sasa nasikia kuna watu wengine wajimba waikuta wakaangusha kwa sababu ya maandamano mi nataka niulize nyinyi maandamano ni ya kuharibu mali maandamano ni ya kuharibu biashara Hii maandamano ikome ama isikome wagava wanasema tukomete maandamano jiu nitawakalia ukungu kama maandamano ni ya kuchoma barabara na kuangusha ei kama hii tumetumia pesa ya umma na kulete hasara kwa biashara ya watu hiyo maandamano itakoma ioaa tunaelewana ukomeshe maandamano tupange ajira ya hawa vijana my friend barabara tumekubaliana na huyo tuoma hii barabara kubwa hii mnaona amechelewa kidogo lakini sasa tumepata pesa tutakamilisha hiyo barabara tuko na barabara zingine za hapa buzia silikwama tumekubaliana na hao wangwana kwa sababu sasa finance imepita na mimi niko na, niko na mpango ya kukusanya ushuru hakuna njia ingine kwani nyinyi mnafikiri ati, ati mimi niko na ya ya kutengeneza pesa si pesa si inatoka kwa ushuru wananchi naahiyaahuyaanani ama mnasemaje sasa <laughs> tumekubaliana my myriend yeah. nyinyi minataka niulize ni nyinyi yeah. mnataka tuendelee kukopa madeni mpaka inji yetu ipigwe ipigwektion situkusanya ushuru yeah. watu kama sisi tuko na mshahara kubwa tulipe yeah. ama namna gani yeah. tumekubaliana yeah. wangope wanasema tulipe ushuru kila mtu alipe ushuru eh kila mtu hey, alipe ushuru yeah. ama namna gani ndio nipate pesa ya kutengeneza hii mabarabara so hii barabara yenu tajenga lakini niko na maswali kwenu mimi niko na maswali mimi niko na maswali mimi niko na maswali <laughs> sasa juzi mumechoma barabara hapa mimi nataka niulize nyinyi hii barabara mnasema tujenge ama tuchome mimi sijajua vizuri kwa sababu mmeniuliza hapa barabara hii barabara mnasema mnataka gani ya kujenga ama ya kuchoma mbona mmenyamaza tena Atu watu wanapanga maandamano hapa wanachomea sisi barabara hatu wanaharibu mali ya watu wanaharibu biashara ya watu wanaenda wanamwaka eh, eh, biashara ya mama mboga. wanaenda wanavuruga wananchi wanavuruga amani mnataka hiyo iendelee mimi nilikuwa juzi hii kiwanja ilikuwa na fence sasa nasikia kuna watu wengine walikuja wakaangusha hii fence Ate kwa sababu ya maandamano mi nataka niulize nyinyi maandamano ni ya kuharibu mali maandamano ni ya kuharibu biashara hii maandamano ikome ama isikome Wangapi wanasema tukomeshe maandamano jii dunia yes. hii maandamano hii itakoma na hawa watu nitawakalia ngumu hey, bana bana kama maandamano ni ya kuchoma barabara yeah. na kuangusha fen kama hii tumetumia pesa ya umma yeah. na kuleta hasara kwa biashara ya watu hiyo yeah. maandamano itakoma yeah. sijui kama tunaelewana yeah. tuko pamoja yeah. si tukomeshe maandamano yeah. tupange ajira yawa vijana yeah. ama namagani my friends tumekubaliana vijana yeah. tumekubaliana tutatembea yeah. pamoja hebu ni wale wana anasema tukomeshe maandamano kabisa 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 e, wacha watifikie. so tuwachane na hiyo maneno tupange mambo ya biashara tupange mambo ya ajira tupange kilimo tupange uvuvi tuendeshe uchumi wa taifa letu la kenya kila mtu apate pesa aweke kwa mfuko kenya isonge mbele jameni watu wabusia. mimi nataka niwambie hivi mbali na kuteremusha chakula tulikubaliana ya kwamba lazima pia tupange ajira ya hawa vijana vijana muko vijana muko sikizeni wacha wachameniwaeleze vijana tuko nao karibu milioni tano kenya wamemaliza shule wako na certificate wengine diploma wengine degree lakini ajira ni shida ni kweli ama si kweli ndio sababu mwaka huu nimesema tutakuwa na mpango maalum ya kupanga ajira ya hawa vijana tangu tuwe taifa huru we have never had a comprehensive program on how to create employment for the young people of our country tunasomesha watu lakini hatufikirii wakitoka shule wakitoka college wakitoka university wanaenda kufanya kitu gani sijui kama tunaelewana na ndio sababu hiyo mwaka huu niliweka mpango maalum kwa budget nikaweka mpango mipango ine ya kupanga ajira ya wa vijana number 1 nikapanga mpango ya housing watu wengine walikuwa wanawadanganya ati oh housing oh, sijui mtalipa ushuru nani amelipishwa ushuruhapaiowale hiyo pesa ni sisi. ni sisi tukilipa pesa kuwe na housing hawa, vijana wapate kazi makosa mimi nataka niwaambie hiyo program sasa imeanza kwa kazi hapa busia mimi narudi kabla ya disemba tunaanza na nyumba l hapa busia sikizeni vijana hiyo nyumba elfu tatu nahitaji vijana elfu tano sio vijana wawili vijana elfu tano nahitaji wafanye kazi kwa hiyo program ya housing vijana wabu busia mko tayari mko tayari ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe si tulikubaliana kazi ni kazi ama tulikubaliana namna gani kazi ikipatikana nyinyi ni watu wa kuogopa kazi mi nahitaji vijana elfu tano kabla ya desemba mimi nitarudi hapa kuanzisha hiyo program tayari nimefanya kolabo na gavana wenu tumepata hapa ardhi ya kujenga housing tuko na ardhi karibu sehemu tano hapa busia mahali ya kuanzia program ya housing ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu wa taifa letu la kenya programu ya pili tumekubaliana na hawa wabunge wote tunatengeneza county kila ward tunaweka ict ili vijana hawa kupitia teknolojia sisi computers 200 tatu kila w na tutahakikisha kwamba kuna mtandao internet tumeweka pesa ya kutosha kama serikali kwa hiyo mpango kwa sababu tumekubaliana na wamarekani tumekubaliana na wajerumani tumekubaliana na watu wa canada uae tumekubaliana mpaka na saudi ya kwamba tuko na vijana ambao wako tayari kufanya kazi kupitia kwa mtandao inaitwa digital jobs nyinyi vijana wapabusia mko tayari mnaogopa kompyuta mutafinya mpaka muweke pesa kwa mfuko hiyo mpango tumekubaliana na hawa wabunge sawasawa na kila mca aende apange kwake kwa wodi kwa yake mahali hiyo kazi itaendelea ya tatu tumekubaliana vile vile mambo hiyo nimewaambia ya masoko ya processing, ya processing value addition, county aggregation pale na ile mpango yetu ya special economic zone ndio tupange ajira ya hawa vijana watu wabusia tuendelee namna hiyo ama mnataka tufanye namna gani yeah. ama nyinyi mko na mpango ingine tumekubaliana yeah. tumekubaliana maneno hiyo